ubuzima bwiwe bo wanangojea kila wakati bo bakuma barinzira umanya wose unangojea myaka ngapi urindira imyaka ingahe nataka kila mtu uweke hii ndani ya moyo wako nagomba umuntu wese ashiki mu mutima wiwe ya kuwa Mungu sio mkora yuko imana atari umusuma hachezi nasi wakati anapozungumza neno lake nabwo akina natwe yakavuka ku jambo kiwe kama amesema atakupa kitu anamaanisha nimba yavuze kwa sababu kinu nuko afiti uhamya kama alisema atakupeleka mbinguni anamaanisha nuko nuko yakubye kwa sababu kutoa mwizi nuko afiti uhamya usiwe na haraka ya kwenda nuki nuki umetoka kugenda watu wengine wana haraka ya kwenda Mungu alisema atakupeleka haraka ya nini tulia atakubeba imani yavuze kwa kutwara wihutiri kirinzi ila hizo kutwara sema amen vuga amen tumekutana na watu wengi wana haraka ya kwenda pasta za bantu twahuye na bantu benshi bihutira kugenda nafikiria ni kiro Mungu mimi nataka tu kwenda hata mwe manje ndagomba kugenda tulia hapa lindira ali mkogwa yeye ni mwaminifu atakubeba wewe ni mwizi kigwazo kutwara tena hallelujah amen so nimesema unaweza kuwa unaomba sana na afuza atiosura kusenga chane lakini hauna ushuhuda muga atakwi atakishinga na ofisi kwa sababu imani ndio ina mikono ya kupokea kutoka kwa ofisi na niko kufise iligaza tu kwa akili bifa kumana sio kukaa katika kanisa muda mrefu na kwa kuichara mwishengeri miaka mingi ni kuwa na imani ni kugira kwizera ndio maana usikasirike mtu akiokoka jana Leo Luka chafurumu na kishi shwesho na leo au kesho Mungu anaanza kumbariki. Unao musi chamu yesho imani katangwa kumuheza jira. Hao amepokea kipawa anaanza kuhubiri. Chamu ya kiingabira ingabira tangwe usiku. Sasa pastor huyo ameguza juzi ndio anaanza mpatia kuhubiri. Pastor uyaje yesho aise ndio anataka kumua kusigura. Hii mambo yote natendeka kwa imani. Je, yote ni kweli kwa mpizira? Leo ninakiri na natangaza ya kuwa imani yako itaenda kukua. Unao musi ndatu hautakosa shuhuda katika maisha yako. Mzee huri kishinga naye mzima kawe. Sema amen. Vuga amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So leo katika somo hiyo ya imani, leo kuna msimu chika cho kuizera, nitakuwa nazungumzia jinsi gani ya kupokea ahadi za Mungu. Ye kuvuga ukumu mnasora kwa akira amasezerano y'Imana. Amen. Jinsi gani unaweza kupokea ahadi za Mungu? Ni kutu shora kwa akira amasezerano y'Imana. Nimeona watu ambao wamepokea ahadi nzuri. Na hapo nya bantu bakira ingabire nziza. Ahadi ingabire? Ahadi ingabire. Mama sezerano. Bado niko sawa, sija sawa. Sindiva kiki. Hallelujah. Amen. Nimeona watu ambao wamepokea ahadi kutoka kwa Mungu kabisa. Na hapo nyabantu bakirie amasezerano afiye ku Mana kabisa. Lakini mugabo okay wamepata ahadi lakini bado hawajazipokea. Barasezeranywe mugabo ni barakira mu masezerano. Na wengine nabanzi wakafariki barafa bila kuona ahadi hizo. Batabonye amasezerano yabo. Aha. Najua nikisema hivyo mwingine anasema ah wewe unakaa kijana tu hiyo umeonea wapi? Basi tunavuka kuchosha kwa ti wewe unachana msori hizo wapi kwa wapo nyehe. Baba yangu ni mchungaji. Mtee wanje ni mwingine. So nimeanza kuona hadi ningale mtoto. Natangi kuona masezerano hili umwana. Na pia nimepokea huduma kama bado mdogo sana. Hadi nachi lilijipoa hili mtoto chani. Tukali wadogo tukua tunahubiri. Tukili bato tukua na sigura. Hallelujah. Amen. So nimeona watu ambao wamepokea ahadi kutoka kwa Mungu. Na hapo nyamanu bakili ya masezerano vye kumana. Lakini wakakufa kabla hawajapokea matokeo ya ahadi. Ama barafa batavo ninga luka ya wa masezerano. Na shida siyo Mungu. Kandi ngora nena bari imana. Shida ni wawo. Ngora nenibo. Biblia inazungumzia katika kitabu cha Waebrania, Biblia inavuta mwitao cha Waebrayo mlango wa 11 mlango wa 11 na kwa wengine walipata ahadi na wakati abandi baronse masezerano lakini hawakupokea mgao ni baya akilie lakini sisi tumeipokea na tuende kwa yakilie amen kwa sababu inatendeka kwa imani uko vikoleka
Hata kama Mungu akikwambia, Mungu imana yokupigira yakuwa yuko kesho ejo mambo haya yatafanyika kwako. Hivi mkanaka bizokorekwani wawe. Kama hauamini, nibu tabyizera, hauwezi kuipokea. Mushobora kubyakira. Bwana asifiwe sana. Imani shimwe cyane. Ni wangapi ambao wana ahadi za Mungu juu ya maisha yao? Ni wangapi ambao wamesema Imana kuuzima bwao? Una ahadi ya Mungu juu ya maisha yako? Unafisa masezano, weka mkono juu tena. Shibiga za chawe kandi hejuru. Hakuna kitu kizuri katika maisha. Na kitu kiza kimeze neza ubuzima. Kama kuwa na ahadi za Mungu. Mungu kila masezano y'Imana. Mungu awabariki. Imani baheza gire. Leo Mungu amenituma kuwasaidia. Uno musi Imana yanibwira ngo ndabafashe. Ili uweze kupokea ahadi zake. Ukia wakila masezano yawe. Hallelujah. Amen. Nimwambia jana mimi sikuja kuhubiri. Na mkiye hivyo haise koje na kunashe kusigura. Mungu hajanituma kuhubiri. Imana kuyandu mkise kusigura. Hapana. Oya. Na umeona nikihubiri kweli. Wala mwenye sigura. Mimi sikuja kuhubiri. Oya, jesu naja kusigura. Nimekuja kuongea na vitu na watu. Naja kukani na nibi nunava anu. Amen. Nimekuja kuongea na magonjwa ambayo imekataa kutoka katika maisha yangu. Naja kukani na magonjwa yase kufa kumzima kawo. Mesikia? Mumvise. Nimekuja kuongea naje kuganira na mtu ambaye numuntu amekaa nafasi moja kwa muda mrefu. Yicaye ahantu hamwe mnyanya mwini cyane. Nakuja kuzungumzia ili aweze kusonga mbele. Je, kumuganiza kugira ngo ateri mbele, akabuja kibata ateri mbele. Nimekuja kuongea na biashara yako ambayo haijainuka iweze kuinuka. Naje kuganira ili ganda za jawi tashigwa hejuru bishigwe hejuru. Nimekuja kuongea na tumbo lako ambalo zijapata mtoto ili aweze Ninda yawe itarakini mbali kugira ngo yakini mbali. Nimekuja kuongea na ndoa yako ambayo haijakuwa na amani iweze kupata amani. Nataka kuganya nuko kwa utagira mahoro kugira kugira mahoro. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na Mungu ameniandaa. Kadi maana ya neguri. Wakati tunamaliza huu mkutano leo, ingetuza kuweza kijikwanu na musi, hautahepa baraka za Mungu. Musa uzakutanisha Imana. Lazima utakuwa na ushuhuda katika maisha yako. Ila ishinga na mzima kawe. Kama unaamini sema amen. Kizira vuka tsame. Mungu akasema imani lavuka. Kama jinsi mvua inavyotoka mbinguni. Muko imvura igwa ifuye kuishu. Na hairudi. Itashoka kusubiri nyuma. Lazima iweze kuleta mazao katika nchi. Itegereza kuzana ijijimbu kwa mwisi. Vivyo hivyo neno langu nuko nye nukisha mboja anje inalo toka katika kinywa changu mvuye mukana kiwa anje haliwezi kurudi bure. Ishoa kusubiri nyuma. Lazima litatimiza mapenzi yangu. Itegereza kushiza ugombe kwa anje. Ndiyo maana una kipali kubwa. Icho kituma wemewe chane. Kama una ahadi ya Mungu ndio maisha. Nikufisa masezano y'Imana kuzima bwao. Kama Mungu ametoa neno juu ya maisha yako. Imana yafuzi shamba kuzima bwao. Ah, wewe umebarikiwa. Wewe waraheza jini. Wewe umebarikiwa. Wewe waraheza jini. Kila kilimfanya Yusufu tofauti na ndugu zake. Kila chati me Yosefu atandukana na Benese. Ni kwa sababu alikuwa na ahadi ya Mungu. Ndio yafuzi masezano y'Imana. Amen. Tofauti ya Daudi itandukanye na Dawidi. Tofauti ya Daudi na ndugu zake ikitandukanye Daudi na Benese ni kwa sababu alikuwa na ahadi ya Mungu. Ndio rafisa masezano y'Imana. Kama una ahadi za Mungu, ndio rafisa masezano y'Imana. Wewe ni mtu wa tofauti. Wewe una Mungu da sanswe. Wewe umebarikiwa. Wewe wala wewe unaweza jiwe. Wewe umebarikiwa. Wewe wala heza jiwe. Wewe umebarikiwa. Wewe wala heza jiwe. Kwa maana neno hilo, kwa hiyo jambo linakuchunga, ndio likulinda, ndio liku